Shikamoo. Marahaba. Ujambo mama? Sijambo. Mimi kama mimi nikisikia neno baharia nielewe nini? Ila pia utajitambulisha kwanza, then utatueleza wewe kama wewe baharia ni mtu wa aina gani? Mimi jina langu ni Atibu Omari Mohamed, ni mwenyekiti wa chama cha mabaharia TASA Taifa. Baharia mtu yote anafanya kazi katika chombo cha majini. Ndio tafsiri sahihi. Lakini katika maneno kila mtu anaweza kuzungumza lake. Siwajua mdomo ni jumba la maneno. Alafu pia mtu anaweza akatumia ubaharia kwa maana dhana anoijua yeye. Kwa mfano hata neno kula, mtu anaweza akalifanya likawa matusi. Mujibu wa tafsiri yake anayotaka. Kwa sababu kuna falsafa pia. Kwa watu ambao mtaani wanalichukulia neno baharia kama ni neno la kiuni au yani ni neno ambalo linatumika kiuni kiuni, maana tujaribu kuangalia katika jamii zetu hizi, kuna watu ambao wanalitumia neno la baharia, yani wanalitumia tu mtaani. Kwa unaambia nini watu ambao wanaamini kwamba baharia labda ni mtu muuni au ni watu ambao wapo hapo tu, unawaambia nini? Nasema hivi, ile ni katika kuwapaka matope tu mabaharia. Ni kama vile unaweza kumkuta mtoto mtaani akamuona paka mweusi, mwanga huyu, au akamuona mbwa jizi huko ampiga mawe, ili aweze kuhalalisha ile kitendo chake cha kumpiga yule mbwa mawe au kumpiga yule paka mawe. Lakini haina uhusiano wote mambo ya uhuni na ubaharia, kwa sababu kuna watu wengine mle mabaharia, kuna watu wanaswali wanafanya ibada, au wengine wa Kristo wanakwenda Jumapili kwenda kiswali. Kwa hiyo baharia ni tabia mtu mwenyewe anaoitaka. Alafu mtu kutema neno lolote kwamba kwa maana yote anaitaka yeye haiwezekana, lakini sio maana tafsiri halisi. Hiyo ninachokwambia mimi ndio hiyo baharia, maana yake mtu yoyote anayofanya kazi katika vyombo vya majini. Nashukuru sana. Sawa, shukrani.